Hello my students. Habari wanafunzi wangu. Leo tunaenda kujifunza Kiswahili lesson 11. Uyu munsi tujye kwiga Igiswayire isomo rya 11. Ninjye mvuga ijambo ujye urisubiramo. Kugira ngo nawe umenyere kuvuga amagambo y'Igiswayire. Let's start. Neno la kwanza ni kuona. Kuona. Repeat. Subiramo. Kuona. In English, to see. To see. Kuona cyangwa se kureba. Hapa kuna mufano. Example. Tutaonana kesho. Repeat. Tutaonana kesho. See you tomorrow. See you tomorrow. Tuzabonana ejo. Neno la pili, kusaidia. Repeat. Kusaidia. In English, to help. To help. Gufasha. Mfano, example. Unaweza kutusaidia. Repeat. Subiramo. Unaweza kutusaidia. Can you help us? Can you help us? Ushobora kudufasha. Neno la tatu. Kusubiri. Kusubiri. Wait. Wait. Utegereza. Example. Mfano. Nimesubiri muda mrefu. Repeat. Subiramo. Nimesubiri muda mrefu. I have waited for a long time. I have waited for a long time. Nategereje igihe kirekire. Neno la ine, kusimama. Repeat. Subiramo. Kusimama. To stop. To stand. To stop. To stand. Guhagarara. Guhagarara wagendaga cyangwa se guhagarara wari wicaye. Example, mfano, simama. Repeat, subiramo, simama. Stop, stop, hagarara. Neno la tano, kuamuka. Repeat, kuamuka. To wake up. To wake up. Kubyuka. Example, mfano. Unayamuka saa ngapi? Repeat. Unayamuka saa ngapi? When do you wake up? Kubyuka saa ngahe? Neno la sita, kupika. Repeat. Kupika. To cook. To cook. Guteka. Example, mfano. Nimepika chakula kitamu. Nimepika chakula kitamu. I cooked delicious food. I cooked delicious food. Natetse ibiryo biryoshye. Neno la saba, kupumuzika. Repeat, kupumuzika. To rest, to rest. Kuruhuka. Example, mfano. Nahitaji kupumuzika leo. Repeat, nahitaji kupumuzika leo. I need to rest today. I need to rest
today. Chaka kuruhuka uyu munsi. Neno la nane, kulala. Repeat, kulala. To sleep. To sleep. Kuryama. Mfano example, anapenda kulala zaidi. Repeat. Anapenda kulala zaidi. She likes to sleep more. She likes to sleep more. Akunda kuryama cyane. Neno la tisa, kustalehe. Repeat. Kustalehe. To relax. To relax. Kwishimisha. Kureba icyo ukora nyuma y'akazi kugira ngo kigufashe kuruhuka. Mfano, example, mimi nina starehe baada ya darasa. Repeat, mimi nina starehe baada ya darasa. I relax after lessons. I relax after lessons. Nishimisha nyuma ya masomo. Asante sana wapenzi wangu.